Mage, baada ya Mwijaku kublock, sijui kufanya hivyo. Why did you keep texting him another number? Kwa nini ulikuwa unamtext Mwijaku bado? Yaani hizo effort ulizokupa unafungua kaka baba sio. Habari yako mfuatiliaji wa Sukari Media, kama bado haujasubscribe bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Katika hali sio kwa ya kawaida, mabinti ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu jijini Dar es Salaam wamemshambulia na kumdhalilisha binti mwenzao ambaye pia ni mwanachuo, huku kisa ikiwa ni kugombania mwanaume ambaye ni Mwijaku kama ambavyo walikuwa wakimtambulisha kwenye video hizo ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na Mwijaku ni mume wa mtu. Kwenye video zilizosambaa mitandaoni, wanafunzi hao wameonekana wakimfanyia ukatili huo binti mwenzao kwa kumpiga, kumvua nguo, kumkata nywele zake kinguvu na kumwagia maji ya moto, ambapo binti huyo ameonekana kuomba wasimfanyie ukatili huo, lakini wakasisitiza kuwa lazima wamkomeshe na kusema watasambaza video zake za uchi, huku wakiendelea kumtuhumu kwamba alilala na mpenzi wa mmoja kati yao ambaye ametambulika kwa jina la Mary, na mpenzi huyo ametajwa kwa jina la Mwijaku. Kufuatia tukio hilo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum Dorothy Gwajima amechukua hatua kali za haraka dhidi ya tukio hilo na kutoa taarifa ifuatayo kwa umma. Ameandika: ndugu wananchi, pamoja na heri ya Pasaka kwenu wote. Nasikitika kuwapa taarifa kuwa usiku wa kuamkia Jumapili ya Pasaka tarehe 20 Aprili mwaka 2024 nilipokea tags nyingi kupitia mitandao ya Instagram wakinitumia video kadhaa zinazoonyesha mabinti kadhaa wakishirikiana kumdhalilisha binti mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya, ambapo watu wa taarifa walidai kuwa mabinti hao wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu viwili tofauti nchini, huku wengine wakidaiwa kuwa wanasoma darasa moja na binti huyo wanayemdhalilisha na kumrekodi. Aidha, kwenye mazungumzo yao kama wanavyosikika, inaonekana ni ugomvi wa kumgombania mwanaume anayetajwa kwa jina la Mwijaku. Binafsi nimesikitishwa sana kusikia mabinti wasomi ambao wangetakiwa kujikita kwenye elimu na kuunganisha nguvu kupambana kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, badala yake wanatumia nguvu zao na elimu zao kukatiliana, kudhalilishana na kujidhalilisha wao kwa wao. Udhalilishaji waliofanya kwa binti mwenzao haukubaliki kabisa na unastahili kukemewa kwa nguvu zote, kwani ni kinyume na sheria zote na pia sio utu wala sio haiba ya mwanamke wa dunia ya sasa kwamba akipishana jambo na mwanamke mwenzake au mtu yoyote basi amfanyie udhalilishaji, kwani huko ni kujidhalilisha yeye mwenyewe na kudhalilisha wanawake wote. Hatua nilizozichukua: nimewasiliana na manusura na kumuunganisha na huduma za ustawi wa jamii, msaada wa kisaikolojia na huduma za dawati la jinsia, polisi, ambapo pia atapata msaada wa kisheria ili haki itendeke. Namba 2, nimewasiliana na wakuu wa vyuo husika kupitia madawati ya jinsia kwenye vyuo husika ili hatua za nidhamu zichukuliwe kupitia sheria na miongozo ya vyuo husika dhidi ya waliofanya udhalilishaji huu. Lakini namba 3, nawasiliana na waziri mwenye dhamana ya elimu, sayansi na teknolojia pamoja na waziri wa mambo ya ndani kwa hatua zaidi. Wito kwa wananchi kwa ujumla, ikiwemo wanafunzi wa ngazi mbalimbali: tuache kumaliza migogoro kupitia utaratibu wa kudhalilisha wengine. Tuache kumaliza migogoro kupitia utaratibu wa kudhalilisha wengine. Aidha, wanawake wenzangu wote, hima tulinde heshima na haiba yetu kwa kuungana kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto, huku sisi wenyewe tukijitenga na hatua za kikatili na kudhalilisha wengine. Hakuna aliye juu ya sheria. Taarifa hiyo imetoka kwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini hata hivyo, licha ya habari hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii huku zikimtaja mwanamitandao mtangazaji maarufu Mwijaku, bado Mwijaku hajazungumza chochote kuhusiana na tukio hilo, badala yake ameendelea kupost vitu vyake vingine tu. Hii ni Sukari Media.